tuwashukuru nyinyi nyote wananchi ambao mumetaka kuja kushuhudia yale mambo yametendeka ndani ya county. Iwe marafiki wenu, ni watoto wenu, ndugu zenu. Mmeshuhudia nyote. Sasa mmeshuhudia ni mchana. Hii sio kitu cha kuficha, serikali ya Abigo hiyo mambo yote ni peupe, sio? Na nyinyi nyote mtaona. Kwa hivyo yangu ni kuwafikishia salamu ya gavana wangu Abigo Hassan Guyo, ambaye angekuwa na sisi hapa, lakini kwa sababu ya mambo ya county ambayo inatufinya, imebidi aweze kushughulikia maofisi ndio tuweze kupata msaada. Sasa umepokea salamu yake? Tumepokea. Na mmepokea ofisa wake ambaye amechagua? Hebu tuonyeshe kwa ishara. Asanteni. Hapa siku ya leo hatuna story nyingi. Ilikuwa ni kuapisha na watu waanze kazi, si ndio? Ukipewa kazi unatakalo fanya ni sikufanya hiyo kazi. Kwa hivyo tunataka wananchi wa Isiolo wapate huduma. Yangu ni kuwashukuru nyinyi nyote wananchi wa Isiolo kwa kutupatia nafasi ya kuweza kuwahudumia. Kwa hii miaka tano ambayo iko mbele, nataka kuhakikishia kuwa tutahakikisha kuwa mnapata huduma. Chief Officers, this government has a manifesto. Our manifesto is people-centered. What we intend to do is to ensure that there is good service delivery to our wananchi. And that will ensure that everybody amehakikisha ameperform, wananchi wapate huduma. Yes, serikali bado ni changa. Tulipata challenge ya hiyo kama mbaya hiko. Na kusema ukweli, tumeangana. Tuhakikishe kuwa, as we the government declared a state of emergency, we have ensured that nobody has died directly from the hunger. We might have an indirect causes, but we have ensured that Mungu ametufikisha mahali tuko, tushikane, tusupport serikali, tuelekee mbele pamoja. Kwa hivyo, Chief Officers, karibuni to the Isiolo County Government, and congratulations for the positions you've been given.